Yo, Papa! It's got me cold! Kwa level ufikia, unafikiri kwamba wewe ni malkia wa hip hop nchini Tanzania? Mimi sio tu waulize wa watazamaji au sio, lakini Chemical ni mwana hip hop. Yeah. Kwa level yako, kuhusu label sio malkia, sio queen, sio nani. Sometimes inabidi ujitunuku mwenyewe. Unajua ukimwelewa ukiwaachia, unajua ukiwaachia wanaweza ilewa kwa kuzima kabisa. Bana mimi malkia. Hip-hop. Nchini Tanzania. East Africa. Zima. Watu wengi wanaamini kwamba msanii kujichanganya inapoteza ubora wa kazi yake. Then wewe unaonekana kwenye film, at the same time unaonekana pia kwenye muziki. Hii unaiongelea vipi wewe kama mimi kusoma kweli? Cha kwanza mimi nimesomea sana. Na ni msomi of course, ya tunaongea mtu mwenye ndonga. Lakini kusema kweli mimi ni mtu ambaye siangali, unajua hata aina ya muziki unaofanya mtu anakwambia bwana sasa hivi ngoma hizi ndio zinafanya poa, hebu fanya hivi. Mimi kusema kweli nafanya kitu ambacho najisikia kufanya na naona naweza kukifanya, lakini katika ubora ule ule, kisipungua ubora tu. Lakini nikijisikia, yani sitaki ile kujipona mimi naachana. Sasa kama najisikia kuimba kwa nisi, kama naweza kuigiza kwa nisi igize. Kwa hiyo mimi siamini katika hiyo wanasema ndio nini wanaita consistency, ufanye kitu kimoja. Mimi I believe kwamba ukiforce pia kufanya kitu kimoja kama kingine unakiweza, maana unakuwa na feature vipaji vyako vingine. Okay, kati ya muziki na kuigiza, kipi kilianza kwenye maisha yako sasa? Muziki ndio kwenye mashamba sana. Okay. Mimi natamani kujua Chemical. Sijawahi kukutana wewe tukazungumza chote. Mimi natamani kujua hii Chemical ilitokea wapi? Chemical bwana ni jina ambalo nilipewa. Nili mwenyewe mwanzo nilikuwa naogopa kulitumia kwa maana imekati. Ni jina ambalo nilipewa nikiwa kwa Mesa Selector. Unajua zamani ile kutoka mpaka uende kwenye studio kwa mbele kuna nini. Kwa hiyo nifika pale kwa Mesa nilikuwa natumia myself, kipenzi anaita myself. Okay. Wala wakanisikiliza wakaona uwezo wangu wakasema okay. Lakini myself alijakaa vizuri, na introduce vipi kwa mtu mimi myself na nini. Kwa hiyo wakanipa jina, kwa sababu nikatafutia jina ndo kaja na Chemical, na mimi nikalipokea. At that time, by that time nilikuwa sipendi kulitumia. Nilikuwa naona kama ina flani bila kibumu, lakini nikaa naliweka kwenye mistari yangu kiandika. Okay, ngoma kadhaa umezifanya na zimefanya vizuri sana. Pia tumani kujua ngoma gani ambayo ulisema mwenyewe ulikaambia toka sana baadaye imeningizia mkwanja sana hii. Kati ya ngoma ambazo zote umezitoa toka Sirelli na Sukaiz. Kuna Mjipange haijatoka muda mrefu, lakini ni ngoma ambayo inafanya poa. Kuna Absolute Mama. Kuna kama ipo ingazo ya bonge moja kwa sababu kuna mtu anamwamini msana kama mbosi wa kufanya show bila, lakini hapo kabisiwa kidogo hapo katikati kwa beats za viduku ni, lakini ni ngoma ambayo inanipa shows na stage ni nikipanda kuzunguka. Na ulichukuliaje hizo beats za wasanii wa kike ambao pia wanafanya muziki kwa hapa? Kwamba nafanya singeli? Nimechukua fresh tu. Nimechukua kawaida kwa sababu mimi najua mwenye na focus wapi. Najua nachokitaka na najua uwezo wangu naofanya. Mimi so long as nafanya kitu hakija kuungua ubora. Kwa sababu mtu wa singeli akisikiza ngoma naiona it's a nice track, unajua ile. Lakini mtu ambaye anataka Chemical kufanya hip hop anaona kama mzigo. Lakini mimi natafuta mashabiki. Kwa hiyo pia kuna mashabiki ambao niongeza ambao nasikiza singeli. Unaonekana kama ulikuwa wa kibumu sana. Why uliofia ukiwa wewe mwenyewe kama unaonekana hivyo? Yaani shughuli nzito eh. Sio, unajua kipindi kile. Unajua mimi mkongwe kwenye muziki. Okay. Yeah, kwa hiyo kwa kipindi kile, sio kwa kipindi kile. Hip hop unajua ina ni lifestyle. Yep. Unajua it's not just kuimba. Sasa hivi kidogo ndo watu wanaanza kuitwist. Bwana unaweza kaa mwanamke huko kaimba hip hop kwa sexy kwa nini, lakini tukumbuke kuna watu kama kina Miss Leo tu wanafanya hip hop na kwa ngumu. Sasa hivi hapo kuna watu wengi sana ambao wametoa hip hop hii sehemu mbali. Mimi ndo nilikuwa naangalia wale watu hapo. Ningekuwa nikaona okay, to do hip hop inabidi wave, lakini pia na mazingira ambayo ya muziki ndio nakutana nayo. Unaenda studio unakuta madume wote. Unajua huko kuna style fulani inabidi ujiweke na yeye wasikone baby. This I'm not just making it things, yo. Sorry, but if you can't, you can't.
chukia na dunia zima mama ilelewa nikalewa ilelewa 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 nikalewa ilelewa sina lila kuolewa kuolewa nasimanga ni majali wa Mwenyezi unajua mume na kimu asalako mi unajua mishaelewa amna Lakini uko kwenye mahusiano. Nani wewe? Ah, sielewi hata. Hawele? Wapi? Eh? Mahusiano je leo uko kesho au? Okay. Sio katika wanishi wa ngoma zako au zote hizo. Kuna ngoma ambayo umeshakuwa nikae imegusa labda kwa sio maisha yako binafsi. Itakuwa msori mama. Msori mama. Uko kwenye akili yangu. Mary Mary. Why Mary Mary? Ah, kwa sababu unajua struggles. Ndio maana kamwani kuifanyia Mungu. Mimi nataka kujua story ya maisha yako kidogo, yani nyumbani, sisi hustling kwamba ana mtu ana flani, maisha flani hivyo. Kwanza kwa mfano kwa niongelee sana kwa muziki, muziki ilikuwa rahisi nyumbani. Wani nikatoza sana, nishacha kwa sana kwa muziki. Nishaomba msamaha mingi sana kwa sababu ya muziki. Nishaomba msamaha mingi, lakini ndio maana mimi kwenye wimbo na I mean na introduce as Mwana Lubao kwa sababu nilipo wanafanya muziki nilianza kufanya misilisili. Mwonga sema watajua wenye kwa kisikia mtu Mwana Lubao watajua huyu ndio kashasikia kwenye radio kwa sababu ndio nilipofanya. Kwa hiyo hata ngoma yangu kwanza sielewi inatoka nyumbani walikuwa wana taarifa. Kuna siku tu mzee alikuwa anasikiza radio akasikia Mwana Lubao. Sio mwanangu kwa kasikiza baada ya kupiga simu kambia rasmi. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa harusi mbali na nini, lakini pia ni nimehaso sana kwenye muziki. Mtu anaweza kaona kitu kwa kiasi kiasi nimeteseka sana kwenye muziki, nishafikia tu wangu kwa na nini. Kwa hiyo Mary Mary ni wimbo ambao hata kama uhusi yale maisha sijui ya nini, lakini ni directly nakumbuka Mary Mary ni wimbo ambao nilirecord nilikuwa natoka studio fulani kwa miguu nikafika pale sehemu fulani naitwaje sijui pale Msasani zivu Msasani sijui unasema unauza vinyago vinyao pale. Yeah, niliandikia pale Mary Mary nilikuwa nimekaa pale nikaandika Mary Mary by that time sijatoka na nini. Kwa na maumivu ni kwa na kitu ambacho ndo maana nikaona okay inabidi nitoe. Okay, tumalize hivi. Baada ya sasa Tilalila kuna project ile ambayo zinafuata au ni bapa tu bapa unasikilizia kwanza kidogo hivi? Baada ya Tilalila kuna projects nyingi zinafuata kama unavyoona single haziishi. Kwa hiyo inabidi uende na mpango wako na ngoma inakuja inaitwa Mtoto wa Mtaa. So, okay. Soon, very soon. Kwa hiyo subscribe kwenye channel yangu ya YouTube na tumia Chemical Official. I mean, yeah, Chemical Official, subscribe. Instagram na tumia Chemical Official TV. Kwa hiyo, yeah, nitajaribu kuangalia kwa sababu nimetoa ngoma kuimba, kwa hiyo watu wa expect kitu kingine tofauti. Mtoto wa Mtaa umerap au umeimba? Eh? Wewe sikiza. Yeah. Yani kama tuimalize. Bwana. We back in the business. Well, usinione nina drop wa mtaa ukadhani labda sina kazi nzuri ya kunifaa. Mina job mbata nifanye kesho ni wester. Sina mobi ya kushan cause I dream too fun. Naishi kwenye maisha nila otaso. Sianze kunibisi nikijaza cho. Naishi nila isu na bojaza cho. Wetu weni kemikali ya bet they don't know. Nateleza labida da kazaburi. Na utoweza kizazi changu jehuri. Na analegeza wakikaza misuli. You think I'm no cute beba na nona muzuri. Woyo! Tasugua gaga na masufuri ya mano chemical na rada la watangulia in the bed that the gaga the way. Yeah! Oh! Tuende chemical. Kuna wakumdondosha chemical na ni hata kuporomosha. Yeah, nazidi kuchanganya mada ili mambo yake yawe sawa. Akilusha kete na pagawa sema woo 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 woo. So vile nimekaa nimesizi maniga ni wanafiki kichizi. Sichani na mawaki squeezy. Chemical ni light bado chemical disease. Wanachana chana tu awama goddess. Well, eti mabadas mina chana bo and a goddess. Sifanyi for fame nionekane ni wasachek. Wow, washa chafu wa kiwanda. Sina muda bla bla kujipanga. Sina muda wakukaza mikanda vitambi karanga na bia za kudanga. Oh, yeah. Ni
Saka tuela wanangu ni machizi, machizi kisela. Nikizikosa ninapiga kapela, natulia kichizi, kichizi kisela. Na vile hatutaki kubato, bato. Yeah, no. Yeah, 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 yeah.